mambo ya BBI hakuna shida, lakini wacha mwananchi aamue baada ya kuelewa ni nini anahitajika kuamua. Simwambie tu mwananchi aamue yes ama no, hapana. Mwananchi kwanza aelewe ni yes ama no on what. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Unasikia mtu mwingine anasema, "Oh, unajua hao wananchi watachanganyikiwa, hawatajua." Sasa wewe mwananchi anaenda kwa debe, anachagua MCA bila kuchanganyikiwa. Anachagua mbunge bila kuchanganyikiwa. Anachagua women rep. Anachagua senator. Anachagua governor. Anachagua rais bila kuchanganyikiwa. Sasa mambo ya katiba ataenda kuchanganyikiwa au? Kwa namna sababu gani? Hii madharau ni ya nini? Watu wengi hawataki safari hii kwa sababu wamezoea kugawanya wa Kenya kwa ukabila. Wanaweka kuona hiyo kabila hiyo, alafu kuona ile kabila ile, alafu wanapiganisha watu. Hapana. We want to move together as a country. Kama wewe huna maono ya kubadilisha Kenya na kujua Kenya hii itabadilika namna gani, wacha kuja kuweka upanda mbegu ya ukabila kwa Wakenya ati ndio upate kura. Wewe uza sera ya kubadilisha Kenya kwa maendeleo.